tulikuwa na sherehe ya kimataifa. Alipochukua uongozi pia ametuletea sherehe ya kimataifa hapo Bungoma. Hiyo tumeona ni baraka kwetu, na sisi tunamchukua kama mtoto wetu. La pili, akiwa hapo Bungoma, sisi wote wajumbe tunakaa karibu na yeye. Hana ubakusi, hana msingi wa vyama, yeye anatuleta pamoja, tunatembea pamoja. Na sisi huko kikwetu tunasema ule unaona ndio unapatia fimbo ya uongozi. Ukiona tumefika hapa na mimi ni mjumbe wa ODM, hiyo ni ishara ya kwamba sisi tunatambua yeye na uongozi wake. Naona watu wengine wana wasiwasi. Mimi nataka kuambia hatuwezi jenga inji bila kulipa ushuru. Na pia hatutaki kutegemea mikopo ya huko nje kila wakati. Tunataka tuzalishe, tufanye kazi, sisi wenyewe tulipe ushuru, tuweze kuongoza inji yetu na pesa yetu na kujenga inji yetu. Sijui wa Kenya tunasahau haraka ama ni nini? Kwa sababu hapa nyumae tumekuwa tukilipa road license. Vile waliitoa kidogo wakiita tax, sasa tunaona ni kama kitu mpya. Wale tumenunua magari hapo nyumae, tumekuwa tukilipa road license. Ikirudi kwa njia nyingine sisi tulipe ndio tujenge inji yetu. Piti yetu ndio itafanya tujenge inji yetu. Mimi najua ya kwamba labda hamuna habari. Hiyo Ikolomani ni kumaanisha gold mine. Yenye mnajua hiyo? Mnataka sample? Iko kwa mfuko hapa. Kwa upendo wa rais, vile anatupenda, on Sunday akiwa kanisani ametutangazia na akatoa amri ya kwamba minister wa mining na blue economy akuwe hapo kesho kutwa Friday aweze kuanzisha the first gold refinery in Kenya hapa Kakamega. Na mimi naona akifanya hivyo sisi tunakuja karibu. Sisi hapo mbele nataka kumtangazia, mkituona hapa tuko na rais na kiongozi wetu wa bunge yako hapa, atamhakikishia kwamba mambo ya rais analeta bungeni sisi tunasimama na yeye, kwa sababu tunataka kujenga inji yetu. Asendeni sana, na mkiwa na kafula kama hii pia munihite, na huyu Faruk na Kirwa nikiwa na kafula kama hii aweke basi moja mkuje mtembee na sisi. Mheshimiwa rafiki yetu chairman wa bunge Kakamega Bernard Shinali, 1050. Wacha niite mama mweupe sana katika inji ya Afrika. Mama Faith Kidau, Women Rep Nyandarua. Mukipigia vikelekele itakuwa ni vyema. Asante sana our chief guest, Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi, all protocols observed, of course, our bishop there, na watu wa Chepterwai. Uamune. Uchamige. Missing. Nimejaribu. Gaine mwega.
Na hede shio there. Thank you. Hata hiyo mtajua. Mimi naitwa Faith Wairimo Getao, Mama County, Nyandarua, Commissioner, Parliamentary Service Commission, na Nyandarua wananiita Mami Mwega, ama Mama Nice, Mama Mzuri. Leo hii nina shukrani zangu za dhati kwa marafiki zangu. Wa kwanza akiwa Sa Faruk. Asante sana Sa Faruk kwa sababu ya kutuita hapa. Si mara yangu ya kwanza kuwa hii eneo. Umenilete hapa tena na toa shukrani zangu. Mheshimiwa Kirwa, asante. Na mama county wenu Cynthia, mama ambaye anajua kazi yake. Nataka kuambia asanteni sana na watoto wa hii shule. Thank you very much. You are our star in this region. Asanteni sana kwa ile kazi mumefanya, mumesoma vizuri mpaka shule yenu inaendelea vizuri sana. Mimi nataka kuambia jambo moja tu. Kila mtu ulikuja hii shule peke yako na utatoka peke yako. Kwa hivyo ile grade utatoka nayo hapa ndio itakuinua kwenda to achieve your dream. Ukitoka hapa na A itakuinua juu. Ukitoka na E unajua utaenda wapi. Kwa hivyo mtie bidii, hiyo maneno yote ambayo mumeambiwa hapa ni ya kweli. Hiyo mwili yako ni mwili yako wewe peke yako. It is not for sharing, this is not the time. Kwa hivyo muendelee kusoma vizuri na mimi kama Mama County Nyandarua, kwa sababu mumefanya kazi mzuri sana, nitajaribu sana vile nitakuja kuwachukua, tuende na nyinyi Nyandarua, muvisit Karema Girls na zile shule zingine ziko na Nyandarua, na wao wakuje hapa, dio tu tufanye comparison vile mnasoma na wale vile wanasoma. Kwa hivyo muendelee vizuri. Mimi kama mama wa hili taifa la Kenya, juzi last week tulikuwa na maombi, the National Prayer Breakfast. Na before the National Prayer Breakfast tulikuwa na convocation ya wamama. Kwa hivyo wamama tulianzia kuomba mbele. Na tukiwa kwa hayo maombi, kuna kitu tuliambiwa. That where there is unity, God commands a blessing. Kwa hivyo kama taifa, lazima tuungane. Na tuwe kitu kimoja. Lazima tukatae kuambiwa maneno haya na haya ndio tukue na maneno mingi ya kikabila. Hiyo lazima tukatae. Kwa sababu tunataka hii Kenya yetu iende mbele. It is the high time kama sisi wa Kenya kuanza kuongea yale mazuri ambayo yanatendeka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio kusema ati nikichukua hii microphone lazima ni seme huyu ni mbaya, huyu wako hivi, serikali iko hivi. It is the high time kama other nations tuchukue microphone na tuseme serikali yetu inaendelea mbele. Masomo yetu yanaendelea mbele. Lazima tuanze kusema ile kazi serikali yetu inafanya. And I want to even kuambia hawa media, tunajua tukiongea hii munapindua munasema ile ingine. It is your high time sasa. Hata hii Kenya ni yenyu, hata nyinyi pia.
Semeni maneno mazuri ya hii nchi. Ikiwa fertilizer yetu imeteremka ndio tupate mazao, semeni hayo. Ikiwa watoto wetu wanapata kazi kwa sababu ya hizi nyumba tuko nazo, the national housing, semeni hayo jameni. Wacheni kuanza kupigana. Lazima tuseme sasa hatutapigana tena kama nchi. Kutafuta hii serikali haikuwa rahisi. Tulizunguka hii Kenya. Tulizunguka hata hapa mimi nimekuja. Mara mingi sana under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Na hapo ndio tuko na hatutoki. Kwa hivyo lazima tumshikilie huyu kiongozi wetu. Ndio aendelee kutuongoza kwa haki. Tukiona anaenda ngambo, si anaenda tourist. Juzi alienda na akakuja na mazuri. Mimi nasema kama mama wa hili taifa, endelea, enda kabisa. Ukienda ulete mkate, sisi watoto wako tutakula. Kwa hivyo lazima tuimizane, tukue na watu wa haki. Lazima tukue watu wa amani na tupendane. Where there is unity, God commands a blessing. Thank you very much. Huyu mali safi ni sawa? Mali safi jito? Karara njevyo sani? Arudi aende? Mumempenda? Anaitwa Fei? Wapi vikelekele ya mama wa Nyandarua? Pia amekuja kujenga wasichana na 1,100. Wacha ni muite Owen Baya, mjumbe wa Malindi North, Kilifi North. Makofi kwa Owen Baya. Ngirote ndo. Akona mjini unge wa kutoka Kilifi Kaskazini. Na nimekuja kuunga mkono rafiki yangu Kirwa hapa kwa hii shule, na pia kuungana na rafiki yangu hapa Governor Sang katika county hii yake. Huyu governor wenu ni mtu mzuri sana. Very humble, very nice man. I don't know where he will go after this, but I know God will bless him as he moves out. He's a good man, very humble, very, very, very nice. Baba askofu na makasisi ambao wako, Prime Cabinet Secretary wetu leo ambayo yuko hapa, na leader wetu wa majority, na wale wabunge wengine. Mimi nataka kusema maneno mawili. Mwanzo nipongeze maneno inafanyika kwa hii shule. Hii shule tumeona matokeo bora sana. Ati mtu wa mwisho wa hapa ametoka na C. Si hiyo ni maajabu? Karibu kila mtu hapa anaenda university. Kwa hiyo walimu, board na wanafunzi, pongezi sana na muendelee kufanya vizuri. La pili niseme hivi. Sisi kama viongozi lazima tuhubiri kwamba tulete taifa la Kenya pamoja. Ndio sababu mimi nimetoka kule Kilifi, kule mbali, kule pwani, nimefika hapa Nandi leo kuonyesha kwamba sisi ni taifa moja na lazima tuwe na umoja kama taifa la Kenya. Sisi, mimi nilichaguliwa na chama ya UDA pale pwani. Mimi ndio mjumbe peke yake nimechaguliwa na chama ya UDA pale Kilifi. Na hiyo haingefanyika kama William Ruto hangetangatanga mpaka Kilifi. Na mimi nasema kwamba hii kutangatanga William Ruto alikuwa nayo na wabunge wengine ndio ilileta serikali kwetu sisi leo. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kwamba ati mtu aseme ati mimi kama mbunge wa Kilifi nikae pale Kilifi peke yake. Kwani ninafanya nini? Nalalia mayai pale Kilifi? Si ninatoka nje? Mimi William Ruto amenitembeza hii Kenya, dunia ya Kenya yote tukitafuta hii serikali. Na mimi nataka kuambia kwamba mimi nitatembea, nitatangatanga, nitazidi ili 2027 tushike tena serikali. Ama mnasemaje? Lakini tukisema hati tukae pale tunakaa, hakuna kitu tutafanya. Kwa hiyo mimi nataka kuunga mkono kauli ya rais
viongozi watoke watembee. Ndio leo hapa utaona Wataita yuko hapa, wa Western yuko hapa, wa Nyandarua yuko hapa, wa Lakipia, wa Marsabit, tuko hapa kwa sababu sisi ni wa Kenya na ni lazima tutembelee na tutembeleane kama wa Kenya ili tulete umoja wa taifa la Kenya. Ya pili, mimi nataka kusema kwamba uchaguzi wa 2022 ulimaliza na kuvunja pingu za ukabila. Kwamba sisi we do not belong to a region, we belong to a country called Kenya. One country called Kenya, one government, one state led by His Excellency William Samoei Ruto, the president of this country. And I do not need to belong to any other camp belonging to any other person. I will not relate to the president through another person. I will relate to him because he is my president. Na wale watu wanasema kwamba wewe unajua mimi nataka kuchunga region yangu, nataka kuchunga region yangu. Mimi niulize, wewe unataka kuchunga na kumobilize region yako uipeleke wapi? Hiyo region ukiipata yote ukikaa nayo uipeleke wapi? Si hiyo region ni ya William Samoei Ruto. Sasa mbona unataka kuitoa kwa William Samoei Ruto uipeleke wapi? Kwa hiyo mimi nataka kusema viongozi wadumishe heshima. Na wadumishe heshima waheshimu rais. Leo tuko na Prime Cabinet Secretary hapa. Musalia Mudavadi amekuja kujiunga na kuungana na kuunganisha wa Kenya. Ndio sababu yuko hapa leo. Tuwache kuvunja ile serikali na ule umoja ambao William Ruto ametuwekea sisi kama viongozi. Kwa hiyo mimi nataka kusema those people that are worried about their regions, be worried about Kenya more than your region. Be worried about Kenyans outside your region more than the people who are in your region. That way we will build one united country, one prosperous nation, one prosperous country under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Ama nyinyi watu hapa mna maoni tofauti? Si tujenge umoja wa taifa la Kenya. Wa Giriama wakuje hapa, si ndio? Wa Kalenjin watoke hapa waende Mombasa. Wa Luya wakuje huku. Wa hapa waende huko. Ili tudumishe ile umoja. Tuwe na one indivisible nation called the Republic of Kenya under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Mimi sina zaidi ya hapa. Mimi nataka niseme nimewaletea nyinyi zawadi hapa kidogo ya Thanksgiving. Ara mimi niseme shukurani. Uyu Faruku najua anajua kuorganize maneno. Nilimwambia hata siku akifariki ataamka ajiorganize funeral alafu arudi kwa kampuni. Shilingi 1,100. Asante sana. Oraboki Owen Baya. Agata sa magale job ya ga kibirta point ni chekorora na go chekichame na toriano. Ora baj agon gumego se kingereza na go kiswahili iburi kitagara bage. Oye, ora baj ke gas ke lega ngalalo en baya. Sasa amechagur la historia tap county ne Nandi. So go kwering nyoto amujita ne jame maendeleo. Kigoya ga tuga go yokitai ago kwerie tai. Amejora bokki Arab Sang. Ora baj moja mbili. Tena asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Chepteru wa yogata kutle. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza, Prime Minister wetu, His Excellency Daktari Musalia Mudavadi, Majority Leader, National Assembly, my friend and colleague, Governor Wasingishu, Daktari Jonathan, pamoja na mapadri wetu,
wanafunzi, wazazi na stakeholders na wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii mmetupatia katika 2023 KCSE. Na nimesikia nyinyi mmesema nikiona ile trend yenyu mmeisukuma, nadhani hiyo 8 mnasema mtajishangaza wenyewe kwa sababu mtapata 8.5 and above. Kupata shule ya nyumbani kama hii ya Chepteroi kupata 7.7 is not a mean feat. And the last student to have sieve stand. Kama shule kama Kapsabet, shule kama Kapsabet Girls, Kapsabet Boys, Chepterit and others, bado unapata kuna ingine ya C minus. Unaweza pata ingine ya D plus. Lakini hapa Chepteroi, mumefanyia heshima shule yetu, mumefanyia heshima wazazi wenyu kwa kuhakikisha ya kwamba mumepita mitihani hiyo kwa njia ya kisawasawa. We want to congratulate you and we will support you as a leadership, as a region, as a county. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo kabla sijasema maneno mawili, tuko na viongozi watatu ambaye nataka kuwakaribisha kabla ya kumkaribisha kiongozi mkuu ambaye yeye ni chief guest siku ya leo. Faruk Kibet, mimi nataka kukuambia asante sana. Ongera kwa Faruk kabisa. Ogere Faruk abangan kutkojob tu yene presidential. Ana no gerita ya no function ini. Tos ni mangu na babo yo ko kana presidential. Kioge ya tu yet kavilet ni ngano dama Faruk. Dama Faruk ni nyone ni. Ongera ba ki Faruk tumpige makofi. Na Faruk tunakushukuru kwa sababu wewe umependa masomo. Tumetembea na wewe katika mashule kadhaa. Na wewe hujabagua shule na sponsor. Leo tuko shule ambayo sponsor ni Catholic Church. Juzi tulikuwa shule ambayo sponsor yake ni Anglican kule Kurgum. Tumekuwa katika shule ambayo sponsor ni AIC. You have no boundaries. And this is the Kenyan that we want. Mtu ambaye anakutanisha makanisa yote, anakutanisha region yote, anakutanisha jamii ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kwa heshima sasa tuko na kiongozi wetu, Governor Jirani. Na mimi najua hii shule yetu ya Chepteroi Girls. Na hata wale principals ambao waliitwa hapa, tuliona tuko na principals from across. Hapa Nandi, Wasingishu, hapa Kakamega, hata Bungoma. We have a united team ya wananchi wa Kenya ambao wamekuja hapa. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii, tumkaribishe Daktari Jonathan B., Governor wetu wa Uasin Gishu aweze kutusalimia. Karibu Governor. Asante sana ambao wako hapa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, tukiongozwa na Bishop Kimengich, shule hii tukiongozwa na principal na walimu wengine wote, wanafunzi wote ambao tumekuja kushuhudia na kusherekea ushindi ya hii shule. Na wasalamia kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency Prime Cabinet Minister, hapa ingekuwa university, wakati mwingine nilikuwa nafanya motivational talks kwa hizi mashule, wakati nilikuwa nafanya kazi Moi University, na hakuna shule sikukanyaka hapa. Tungependa kuangalia mbele, kusema technically and prophetically we promote hii shule ya Chepteroi ikuwe university. Na ingekuwa university set up, our cabinet secretary, principal cabinet secretary, tungamuita yeye ni chancellor ya hii university. Alafu principal wa hapa tunamuita vice chancellor. Alafu wale heads of department tunawaita deans of faculties. Alafu wale walimu wengine
tunaita lecturers wa Chepterwai University. Alafu bishop wetu tungamuita chaplain ama chapalaini, watu waende binguni. Alafu wageni wote wakina Ichungwa na wengine wote tunaita guest of corners, kukoswa nakuja baadaye kuongea. Alafu wazazi wote hapa, hakuna njia tutawapromote, nawaita tu mabibi na mabwana. Leo tumekuja hapa kwanza kupongeza shule hii kwa matokeo yenu. Hiyo 7 point, ama mlisema 8 point ngapi hiyo, hiyo inaonyesha kwamba you are taking off. You are showing an indicator kwamba anytime from now, muna overtake Kapsabet girls pamoja na Kapsabet boys. Shule ya governor wangu hapa hivi. Pili tumesema masomo inasawasisha watu wote. Masomo inakufanya yule ambao ulikuwa chini, hata wewe uonekane kwa hii dunia. Ni kama chama ya UDA. Yule mwenye alikuwa na koti moja, siku hizi ni governor. Mwenye aliusa kuku, siku hizi ni president. Mwenye alikuwa mtoto ya Maumau, siku hizi ni namba 2 ya Kenya. Kwa hivyo masomo inatusawasisha sisi wote. Masomo imewafanya wengine wapande ndege nyawange panda. Wamewafanya wengine wajenge nyumba ya mabati ya orofa na ni nyumba ya maana. Mbona msikie, imewafanya wengine wafae suit na tie. Kama wangeenda shule mambo yamekuwa ngumu. Na nataka niseme tunapongeza shule hii. Namba 2, ukikuwa mwanafunzi, tafadhali character inahitajika. Kando na kupita mtihani, tunahitaji wewe ukuwe na nidhamu. Your character makes you. John Maxwell alisema, image is what people think we are, but character is what we are, truly what we are. Na kuna mtu anaitwa D.L. Moody, msomi mwingine alisema, that character is what you are in the dark. Sa ile watu wakuoni, huyo ni wewe. Kwa hivyo mwanafunzi, hiyo character yako hiyo, itakufungulia milango mingi sana. Utakaa na wafalme, utapata kazi, opportunities zitakuja mbele yako, na utapita. Ya 3, sio wanafunzi wote kwa ukweli, wataenda university direct. Hata kama tungependa tuende, kuna mwenye marks yake haitakubalika kwa ile cutoff. Wewe, ukipatikana kwa hiyo bracket, masomo haijaisha na matumaini haijaisha. Kuna daraja na viwango tofauti. Pitia National Polytechnic, ingia hapa kwa TVET, kuja kwa VTC, hapa hivi ufanye ukarabati ya masomo, uhakishe kwamba uko na diploma na unasonga mbele. Na tunaambia watu, Mheshimiwa Mudavadi, kwamba hii Kiingereza sana na Kiswahili sanifu, saa zingine sio chakula. Amujasikia, mahali Kiingereza inaishia na Kiswahili sanifu inaishia, tafadhali mkono inaanza kazi hapo. Hapo sasa unauliza jembe, kazi yako ilikuwa ni nini? Nasema shika mimi, lima shamba, kwa mkulima, pata pesa. Hapo ndio natembelea nyundo, umwambie kazi yako ilikuwa ni nini? Sema kuna msumari hapo, muona mbao, naranda, chapa hiyo, mesa itokee, pesa ndio hiyo. Saa zingine hii mkono inatusaidia. Najua rafiki yangu moja alisomea English literature Moi University. Mwisho saa hizi anauza maharagwe na anatoa kutoka Rwanda, Uganda, napeleka Juba. Sisi tunataka pesa bwana. Hii story yote isiko ile pesa. Wacha nirudie tena. Kama usomi kupata pesa ama ufanye bidii kupata pesa, hiyo ni kusema hata uju unafanya nini? Because lazima tusalishe na tuongeze utajiri kwa hii nchi yetu. Kwa hivyo ukianiambia mambo ya Kiswahili mingi, ati mbio sasa kafuni uishe ukingoni. Sijui nini mchosa kwao utuswa mweda tenzi na homo marejeo ni ngamani. Ukimalizia story mama nasema wapi chakula. Hiyo story haingii. So tunataka kwanza kubalance nchi yetu. Wewe unye unaenda kusoma kasi ya mkono, hakuna aibu hapo. Hiyo ni pesa. Kwa hivyo nataka niwapatie matumaini ya mwisho. Sisi tuko Kenya. Na Kenya ni nyumbani kwetu. Nataka nishukuru Mheshimiwa Faruk kwa sababu yeye ametuonyesha jinsi ya kukaa pamoja na watu wote.
Mara ya kwanza nilimuona anasanya makanisa yenye au kujingi pamoja. Sijui analazimisha, sijui anaongeleshaje mpaka mtu ya SDA na Catholic na AIC na ile ingine, alafu ile ya kupiga ngoma. Tunakuja pamoja, tunaswali pamoja na tunafanya harambee moja. Faruk, asante sana. Na kwa hivyo mahali tunaelekea kama jamii ama Kenya, tunasema sisi tuko na jamii yetu na baba yetu ya inji hii ni President William Samoei Ruto. Na tumesema sisi tukae na amani. Leo tuko na Mheshimiwa Mudavadi hapa. Tuko na watu kutoka Mlima Kenya. Tuko na watu kutoka Western. Tuko na wenyewe wenye wako hapa. Si mnaona Biblia inasimama na sisi, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Kwa hivyo leo tunakaa pamoja na tukae namna hiyo. Hii story nyingine yote ya siasa hapa Uasin Gishu na Nandi na Elgeyo Marakwet, huyu mtu yangu ni chama ni Anore, Mheshimiwa Hassan, tumesema tutatembea kama familia na hatutawacha hapa Western. Kwangu hapo kule kwangu huko tunapakana na Governor Barasa na natembea huko akitembea huko juu nyingine huko. Bali nyingine ni ule, lakini saa zingine tunashare resources. Tunashare human resource, huyu anapanda gari kutoka Western kuja kufanya kazi kwetu. Hata saa zingine hatuna dawa. Watu yangu wanaruka fence, wanakula dawa yangu huko. Na mimi naambia mruko pande la mlango mkule ya wale wengine, kwa sababu sasa hakuna nje nyingine, kwa sababu we are a family. So naomba hivi kama wa Kenya, tunaimisa wageni especially viongozi wakae pamoja. Na tukikaa pamoja hivi, Kenya mzima watakuja pamoja. Sijui ni nini Rais Ruto aliongelesha watu ya Mlima Kenya mpaka milima ikainama na kuona Valley, Rift Valley, na kutafuta rais ya pili kwa Kalenjin kutoka Rift Valley. Mwanga na aligi mwajine. Sijui aliambia nini Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula na Kaluwane mpaka kutoka hapa wakakubali Ruto ni president. Hii ni maajabu. Mwange tangwe serikali amwange hivi hivi Kenyor president gumyoli ngwang kwa mwaiwa kumi mgarna tin magumwajinji awo ya tagale kuungwe misenge ngobero Jehova. Ongera mawaki, tumpigie makofi Daktari Governor B, tumpigie makofi. Moja, mbili, tatu, ine. Asante sana. Sisi wale viongozi wamebaki watasindikiza Prime Cabinet Secretary. Mwenye anafuata, nataka kumkaribisha kiongozi wa wengi katika bunge letu la National Assembly, rafiki yetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Wapi zawadi yake? Asante, asante. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary wetu, Bishop wetu Chemengich, governors walioko na mbunge wetu wa eneo hili, Mheshimiwa Abraham Kirwa, mama wetu wa county, mama shujaa, mama wa county hii yetu ya Nandi, na viongozi wengine wananchi, hamjambo. Chamga itugur. Amigo mie. Siniko kwa network? Sababu naambianga mara kwa mara, mimi mama yangu mzazi alizaliwa tu hapa Kipchamo, hapa Nandi County. Kwa hivyo mara yote nikiwa hapa, mimi amiga kabisa. Munatukaribisha? Na nimefurahi kurudi hapa tena. Tulikuwa hapa juzi, hapa Kaiboi na governor na rais. Na pia tulikuwa juzi na naibu wa rais na Mheshimiwa Faruk. Huyu mwenye pia ametualika hapa siku ya leo, hapa Kurgung.
Kwa hivyo hii Mosop sisi ni marafiki. Lakini urafiki ni sababu ya urafiki ambao Faruk na Mheshimiwa Kirwa wametuonyesha na mama county wetu. Sababu huko bunge huyu mama wenyu wa county, si mnamjua huyu mrembo? Na amekaa wapi tena? Huyu mrembo wenyu wa county na Mheshimiwa Kirwa ni watu wa bidii. Hata leo asubuhi wananipigia simu wananiambia tunajua uko na mambo ya budget. Lakini tuko na mambo ya shule ya chapter Y ambayo hatuwezi kosa. Nikawaambia hata mimi nitakimbia bunge nimalizie hiyo ya budget kisha nikimbie nijiunge na nyinyi sababu nyinyi ni viongozi wa maana sana. Na unajua huyu Mheshimiwa Kirwa pia ni shemeji yangu. Sababu ametoa bibi huko kwetu Kikuyu. Shida ni moja tu kidogo. Amekuja lakini iko ng'ombe amebakisha. Nyinyi mnaona alipe asilipe? Alipe. Alipe. Ah, sasa Kirwa umesikia mimi sitoki hapa bila ng'ombe na nyongeza ya mbuzi. Ili nipelekee wazazi wa mama. Akishindwa kulipa si nichukue mama turudi na yeye. Huyo ni wenyu. Na hiyo ndio Kenya ambayo tunaunda. Kenya ambayo sisi tumekuja hapa leo, mmeona viongozi kutoka vyama vyote za kisiasa. Tuko na Prime Cabinet Secretary wetu ambaye tuko kwa chama cha Kenya Kwanza pamoja na yeye. Tuko na Mheshimiwa Dan ambaye ameongea hapa, Mheshimiwa kutoka Undanyi, ni Mheshimiwa chama cha Wiper. Huko Pwani, kutoka Taita huko Pwani. Umeona Mheshimiwa Wangwe na Shinali ni wa chama cha ODM. Na ni vile rais alituambia siku ya Madaraka Day. Sisi kama viongozi wa bunge la kitaifa. Bunge la kitaifa sio bunge la kijiji. Sio bunge la eneo fulani, ni bunge la taifa la Kenya. Na ndio tumekuja hapa kuungana na nyinyi ili tuweze kuleta Wakenya pamoja kwa umoja. Na nimefurahi sababu Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, wewe na rais mnatuonyesha mfano mwema wa kuunganisha nchi yetu bila kuangalia tumetoka sehemu gani ya Kenya. Na tunaheshimu yale mawaidha mnatupea kama viongozi hata tukiwa wachanga. Mesikia John Paul hapa akisema hata kama wao ni vijana, ni viongozi. Hata huyu John Paul alichaguliwa bunge lililopita la 12 akiwa mchanga zaidi, lakini leo ni kiongozi ambaye amekomaa. Huyu Abraham Kirwa ambaye tumechagua juzi pia ni kiongozi ambaye tutamlea na awe kiongozi amekomaa. Na ndio nawauliza mpaka wakiwa na mama Cynthia Muge, tafadhali watu wa Mosop na Nandi mwapee tamu ya pili. Mtawapea? Sini watu wa bidii? Ili wapate nafasi pia watembee Kenya, wajue vile Kenya inakaa. Ili tukiongea bunge vile tulishauriwa na rais, tunaweka miswada ambayo ni ya Kenya. Hata ukiwatetea watu ambao unawakilisha kwa bunge, unajua kazi yako ya oversight ya legislative role ni kazi ambayo ni ya kitaifa, sio ya sehemu fulani. Pia sababu tuko shule na sisi ni viongozi, na ndio wakati Mheshimiwa Kirwa na Cynthia na Faruk walitualika hapa, tuliwaambia lazima tuje ili tuwe kielelezo chema kwa watoto hao wetu ambao wanafanya bidii na wanasoma vizuri, wanahitimu. Ndio tumekuja hapa kuwapea shukrani, hata tukimshukuru Mungu kwa ile nafasi amewapea ya kufanya vizuri kwa masomo yao. And we want to encourage you. And we want to be good examples to you as leaders. Ili hawa watoto wakiona viongozi kutoka kona zote za Kenya, wakiwaambia mambo ya heshima. Hiyo nimesikia wakiambiwa wafungue vitabu. Simuwesikia wameambiwa wafungue vitabu wafanya nini? Wafunge mguu. Sindio nimesikia hapa? Hayo mashauri yote ni mema.
but hatuwezi kuwashauri kama sisi viongozi we are not leading by example. And that is why when we come and speak about national unity, we do it deliberately, because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya, because unity is paramount to the development of our country. Today, Prime Cabinet Secretary, if we speak about respect to these children, we ask them to respect their elders. Even us as their leaders and their elders, we must show respect, not just to them, but also to each other as leaders. That is why I take great exception, because there are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never demanded. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Sababu ukiita kiongozi amechaguliwa ngunia ni wale wananchi wamemchagua, unaita tungunia na mangunia. Tuwe ni viongozi wa heshima. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuongoza wengine, wewe pia kuwa na heshima kwa viongozi wenzako na uheshimu wananchi ambao wamechagua hao viongozi. Kwa hivyo, najua mengi yanasemwa na Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary. Unajua, saa ingine tunakosa kujibizana sababu ya heshima. Lakini ni vizuri pia tunaambiana ukweli. Siwezi kuja hapa Mosop niangalie kiongozi mchanga kama Cynthia ama Kirwa, niseme huyu kiongozi ni kangunia sababu hajanifuata. Na yeye nyinyi ndiye mmemchagua na mnamfuata na uongozi wake sababu mlimuamini. Ni upotovu wa nidhamu na kukosa heshima kutowaheshimu viongozi wengine. Na ningewahisi viongozi wote, tafadhali, kama tunataka heshima, tujue hiyo heshima ni wewe utajitafutia kwa kuwaheshimu wananchi na viongozi wengine. Na heshima kuu kwa wananchi ni kuwatendea kazi ambayo ulichaguliwa uwatendee. Kama umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi yako ya ubunge, ya legislation, ya oversight, na pia kazi ya maendeleo ambayo iko chini yako, fanyia wananchi, na heshima yako itatoka hapo. Lakini huwezi itisha heshima kwa nguvu, useme lazima munifuate. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Imepitwa, haijapitwa. Nataka pia, najua Mheshimiwa Rais ametuonyesha mfano mwema. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni baba wetu, mentoring those of us who are younger than him, showing us a way. We want all other leaders to emulate our president in mentoring and nurturing young leadership, because you will not be leaders forever. Kesho, hawa watoto wako hapo wa chapter Y, hawa ndiyo marais wa kesho. Huyu governor zang anamaliza tame yake, aende zake. Governor mwenye atakuja, labda ni governor amesomea chapter Y, sindiyo? Na hatujui, hayo ni ya Mungu.
Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na mnifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu sababu he has earned his respect. Our president today has earned his respect not just amongst leaders in this country. He has earned the respect of leaders across the globe, across the African continent. I was with him in the United States of Africa last, United States of America last week, and I can guarantee you, our president is respected even in the most powerful of nations in the world. That is the kind of leadership we want to emulate. Lakini, pia tuwe watenda kazi. Leo tumetoka, tumefika hapa, tumetoka bunge. Rais mwenyewe alituambia na mejua, tumekuwa na janga la mafuriko. Fadi, mnakumbuka wakati hapo mbeleni, wakati kulikuwa na COVID, muliona huko Nairobi, watu wakibomolewa manyumba kiholela holela, wakati wa mvua na baridi, wanaachwa bila makazi. Rais akaapa, akasema hakuna siku nyingine Mkenya atatolewa kwa nyumba yake pasipo na mahali anapelekwa. And I must thank the president. Leo kwa bunge la kitaifa leo asubuhi, tumepitisha karibu bilioni 9, 8.9 billion for foundation and emergency works, ambayo ni fedha zinatumika kuhakikisha ile kazi wizara ya ulinzi, wizara ya interior ya Professor Kithure Kindiki imefanya, na hakupewa fidia ya at least kila mtu shilingi 10,000 asitoke kwa nyumba akose mahali pa kulala, aende akodishe nyumba ingine, and all those tenants have been compensated. And we must be truthful as leaders, because I have seen people who want to try and incite members of the public in Nairobi and in other areas. Our president was emphatic and clear that never again shall we displace Kenyans without showing them alternative accommodation. And I must confirm that this morning, through the supplementary budget that we have passed, under Article 223 of our Constitution, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, as you had already done together with the President and the Ministry of Interior, to ensure that every person who was displaced by the houses that are being demolished along our rivers, our riparian reserves along the rivers in Nairobi, are compensated. They have a stipend of at least 10,000 shillings to ensure that they have alternative accommodation, so that we never leave people out in the cold as happened in the past. That is the responsible leadership that our president has shown us, responsible, respectful leadership that we all as leaders want to emulate. Kwa hivyo mheshimiwa naibu, mheshimiwa prime cabinet secretary, mimi sitaki niseme mengi zaidi ya hayo, lakini niwapongeze na serikali, sababu tukiwa bunge la kitaifa tunawasaidia na mambo ya uratibu wa bajeti, na hiyo kazi yote tunafanya kwa niaba ya hawa wananchi. Hawa ndio wakubwa wetu, hawa ndio watu wakituambia tufuate hii barabara tunafuata. Sasa watu wa Cheptoroi, mnataka tufuate barabara ya uchochezi na ukabila, ama tufuate barabara ya umoja, heshima na kuunganisha wa Kenya? Ya umoja. Tufuate ya ukabila ama ya umoja wa Kenya wote? Ya umoja wa Kenya wote. Na ndio tulisema ile siasa ya zamani, siasa ya kusanya watu eneo hili, kujeni munifuate ili niende nikafanye biashara na nyinyi ya kuwauza, ili mtembee nifanye mnada na nyinyi. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Hata hawa watoto wako hapa, wataangalia waone, watuweke kwa latiri, wapime waone huyu ni kiongozi ambaye ana maono yangu kama mtoto wa shule na kesho yangu. Kwa hivyo tusifikirie iko siku tutaweka wa Kenya tena kwa latiri ati ubebe wa wananchi wa eneo fulani
uende wapige mnanda. Hiyo siasa imepitwa na wakati. We want to unite all the people of Kenya. If you want to lead the people of Kenya, have a plan, like our president has a plan for this country. Have an ideology that you can marshal and garner the people of Kenya to follow your ideology. But ideologies of division, ethnic balkanization, personality worship cults, that is politics of the past and overtaken by the time, overtaken by generations, because that is politics that belong to past generations. Hawa watoto ambao tumekuja sababu yao hapa, wanataka mambo ambayo itawaunganisha. Hawajui kabila, hawajui wa eneo zao, wanajua ni wa Kenya. Na tuwadhamini, na ndio tumekuja kushirikiana na wao, na mheshimiwa Faruk, najua huyu Faruk ni mheshimiwa, si ni mheshimiwa pia? Ametuambia hapa na Prime Cabinet Secretary, hawa warembo venye wamekaa maridadi na wamekutia bidii eti hawana school bus, ni kweli? Ni kweli? Ama imechapa chapa? Iko ama ni kuzeeka imezeeka? Hakuna? Hakuna school bus? So Faruk ametuuliza na Prime Cabinet Secretary, tujipange ili tuwaletee school bus ya Chepterai. Na mimi nikiangalia uzito ya Omwami Musalia Mudavadi, munaona kama anaweza shindwa kuleta bus? Ukiangalia hii urefu ya Faruk, atashindwa kupeleka bus? Na mimi na hii fujo yangu kidogo, nitakosa 2000 ya kuongezea bus? Simutukubalie basi tupangane mimi na Musalia na Faruk tuwaletee bus? Mutatupea ruhusa? Sasa Prime Cabinet Secretary akija hapa atatuambia kama amekubali tupangwe na hawa warembo, ili na wao hapo mbeleni watatupanga, si ndio? Asanteni sana. Na pia niliambiwa nisikuje tu hivi hivi. Aya, kongoi missing. Tumpigie makofi mheshimiwa Kimani Ichung'wah, majority leader. Unajua majority leader akisema basi itapatikana, usijali, itapatikana. Hii ndio wenye serikali. Ya mwisho, Prime Cabinet Secretary, kwanza viongozi wote wajumbe ambao umekuja hapa siku ya leo, sisi kama jamii, sisi kama county, na sisi kama wananchi wa sehemu hii, tumefurahia na tunapenda mazungumzo ya kuleta wananchi pamoja. Rais wetu William Samoei Ruto pamoja na serikali yote hawakupigiwa kura kwa sababu ya ukabila. Walipigiwa kura kwa sababu wako na mipango ya kisawasawa ya kubadilisha nchi ya Kenya. Na wakati viongozi mnapigiwa kura kwa minajili ya capacity yenu kubadilisha nchi ya Kenya, itakuwa ni makosa wakati wewe unaingia kiti unaanza ku retreat to the tribal cocoon. It is very unfortunate. Na rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto saa hizi sio rais wa Kenya, sio rais wa sehemu hii ya Rift Valley, sio rais wa makabila ya Kenya. Yeye tayari ni kiongozi ameheshimika Afrika nzima. And it will be tragic for us to pull a global leader in the name of the president of Kenya, William Samoei Ruto, to come to the level ya kuangalia maneno ya makabila. Sisi kama viongozi, let us work together and ensure that we support the vision ya kutransform nchi ya Kenya ya president wetu William Ruto na serikali ya Kenya kwanza. And we want to thank you, Your Excellency Musalia Mudavadi. President ameheshimika dunia mzima kwa sababu ya ile kazi wewe unafanya kama CS wetu wa foreign affairs. Your trip ya United States of America ilifana kwa sababu wewe umekaa chini na kupangia yeye mikutano na urafiki kupitia kwa ile experience wewe uko nayo. Na sisi kama wananchi wa sehemu hii, we want to thank you in a special way. Lakini hata kama wewe ni prime minister na unasimamia foreign affairs, katika ile hali ya kujenga urafiki na undugu,
Prime Minister, tunaomba kuna mabarabara hapa yetu ambayo ina connect sisi na Western Kenya na sehemu zingine na kule Nyanza province. Tunataka tujenge maendeleo ambayo inatusaidia kuunganisha wananchi, sio ile maendeleo ambayo inatenganisha wananchi. So let us build our infrastructure as a way of connecting and building bridges between communities and between regions in our country. Let us not build bricks and create division between communities in our republic. Na hii Nandi hii is cosmopolitan. Hii Nandi tuko na Waluya, tuko na Wakikuyu, tuko na Wakisi, tuko na Wanandi, tuko na kabila zote. Wakati kiongozi wa nchi anakuja sehemu hii, tunaomba mazungumzo ilikuwe ile ya kuunganisha na kuhakikisha ya kwamba Mukikuyu, Mukalenjin, Muluya na every other tribe in Nandi can be able to identify with the speeches that are made by leaders. So that you do not come, alafu saa zile wewe unaondoka, wananchi wameanza kugawanyika kwa sababu ya matamushi ama maongezi ambayo pengine inaweza leta hujuma katikati ya jamii. But we want to give the assurance. Hapa Nandi, ndugu yangu kule Wasingishu, mimi ni chairman wa NOREB, we will never allow politics of tribalism in our region. We want the politics ya kuunganisha wa Kenya so that we can be able to turn around our economy and move forward in the right direction. And anule nevika Nandi. Sinjia hiyo ndiyo tutabadilisha maisha yetu. So sitaki kusema mingi kushinda hapo. Sasa kwa heshima, wapi wimbo ya Omwami Prime Minister Daktari Musalia Mudavadi? Na viongozi wote tumlete Prime Cabinet Secretary wetu. Asante sana kwaya. Chapter Rai, hoye! Askofu Dominic Kimengich, kwa heshima kabisa tunakutambua na tunatambua wenzako, ndugu zangu wa kisiasa ambao wako hapa, lead of majority, whip wetu mkuu wa kitaifa kwa bunge, governors, wajumbe na mwenyeji Kirwa, wazazi na wanafunzi wa Chepturwai, hamjambo. Jamuge. Mirembe mno. Haya. Bishop, mwanzo kabisa kupitia kwako nataka nitoe shukrani na heshima kwa waumini wa sehemu hii, wakaaji wa sehemu hii, kwa sababu kupitia kwa uongozi wa kanisa la Katoliki mumejenga hii shule mpaka pahali imefika, na sasa tunaungana na nyinyi tusongeshe zaidi. Kwa hivyo tunasema heko kwenu na heshima tunapeana kwa wazazi na kila mtu hapa. Nataka pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi na walimu. Nimepata nafasi kidogo kuangalia katika program matokeo yenu ya mwaka jana. Ni matokeo mazuri. Muko kwa ile barabara nzuri, na mimi na imani kwamba we are going to see wonders from Chepturwai girls. Na kwa sababu mumeonyesha kwamba muko na bidii, yale leader of majority Kimani Ichungu amesema, sasa sitaruka.
tutashirikiana na yeye, na Faruk, na Kirwa, na wenzetu wengine, alafu tumalize mambo hayo. Bishop, tulipokuwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya kule eneo ya Bungoma Jumapili kabla hajaondoka kuenda Korea, alinivuta kando tukiwa na Faruk, akasema yeye ana shughuli ya kukimbia Korea, kwa hivyo kwa niaba yake sisi tukuje hapa tulete ujumbe wake, na tumefanya hivyo. Nilichelewa kidogo, lakini nitawaeleza kwa nini. La muhimu kabisa ni kwamba sisi tunahudumia taifa la Kenya na kiongozi wetu ni Rais William Samoei Ruto. Leo asubuhi kabla sijakuja hapa pia alikuwa amenipatia kazi nyingine nikivaa kofia yangu ya waziri wa mambo ya nchi za kigeni, kwamba kwa njia ya kirasmi leo tutangaze kirasmi kwamba yule ambaye atakuwa mwakilishi kwa kiti cha African Union Chair kwa niaba ya Kenya, kwa niaba ya Wakenya wote, kwa niaba ya serikali ya Kenya, atakuwa mpinzani wake mkuu kwa siasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tumefanya juhudi hiyo, ndio kwa sababu nikachelewa kidogo, lakini nilipokuwa nakuja Mheshimiwa Raila pia akasema nilete heko kwenu na kusema anamtakia mema. Sasa ni kwa nini nimeanzia hapo kujieleza? Nimeanzia hapo kujieleza kwa sababu wewe tafakari. Tafakari kabisa. Weka kwa kichwa chako na fikiria. Kwamba yule ambaye amekuwa mpinzani wako mkuu, lakini kwa sababu wewe unataka taifa liwe kitu kimoja, unataka Wakenya wote waje pamoja, unawacha mambo yote na kwa unyenyekevu unasema mimi ingawa ni rais wa taifa la Kenya, yani Mheshimiwa Ruto, lakini nimeona kwamba kuchangia kazi ya Afrika mimi naona tuweke jina la Raila Amolo Odinga mbele. Hiyo ni roho ya aina gani? Ni roho safi. Ni roho safi. Sasa hiyo ndio roho ama mwelekeo tunataka katika Kenya nzima. Competition inaweza kuwa, lakini tuwe tunakuja pamoja. Na mimi nataka niwaambie kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ameinua heshima ya taifa la Kenya kwa kiwanja cha kimataifa kwa njia ya ajabu. Katika Kenya hii kwa muda wa karibu miaka miwili, atakuwa amefikisha miaka miwili tukiingia Septemba, tumepata marais wakija hapa karibu 40 kutoka nchi za mbalimbali. Hata mfalme wa Uingereza paka kafika, na wengine wako njiani. Rais ana jukumu na amekuwa na jukumu la kusimamia mambo ya kulinda mazingira kwa niaba ya African Union. Akakuwa na Africa Climate Summit hapa. Rais amekuwa kiongozi wa Afrika kwa mambo ya fertilizer na mambo ya udongo, afya ya udongo katika Afrika. Ameleta Africa Fertilizer Summit hapa. Mambo ya kilimo. Rais amechunga na ameona kwamba
bara la Afrika lina madeni mazito mazito kwa sababu amekopa kwa riba ya juu. Amewekwa mbele na African World Bank na African Development Bank kwamba yeye awe champion wa kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wakusanye dola bilioni 130 na zaidi kusaidia mataifa yote ambayo yana shida. Huyu rais wa Kenya ana jukumu la kuleta upatanishi katika South Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi kule Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi katika Somalia. Ana jukumu la kuhakikisha Somalia na Ethiopia wanatulia. Sasa wewe Mkenya kama mimi, itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta longi kule nyuma? Anataka kuzungumza kuleta upatanishi kule, unataka aende kule na kiraka ambayo inasema unatupatanisha, unaleta upatanishi hapa unatuambia, lakini kwako kuna ukabila tele. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana, tujue wenzetu, jua jirani yako, jua dada yako kutoka Lungalunga, jua yule anatoka Turukana, jua yule anatoka katika sehemu mbalimbali. Tusiwe watu ambao tunafikiria kila mara mambo ya kikabila. Mimi hukumbusha watu kila mara, Bishop, kwamba ukienda kwa hospitali sahihi na daktari aseme kwamba umepata ajali na tunaona umevuja damu nyingi sana, aende kwa blood bank yake, wapime group yako, wakwambie iko damu inakuja. Wewe ukiwa kwa hali mahututi, utaambia daktari, ngoja kwanza nieleze, hii ni damu ya Mluya ama ya Mkamba ama ya Mjolo ama ya Mkikuyu? Utaweza fanya hivyo kweli? Utapokea damu na upone. Sasa utajua ni kabila gani imekuponya. Labda ile kabila unasihi ama unafikiria ndio ile mbaya, unachukia, unachochea, ndio hiyo damu inakuponya na unatoka kwa hospitali ukitembea na wewe bado unasema unaongea kikabila. Jameni, tuepukane na ukabila kikamilifu. Katika kondugu zetu wa habari, kama kuna mtu anafahamu shida ambazo tuko nazo katika taifa letu, wa kwanza ni rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu yeye ndio kiongozi na anapata intelligence information yote, anajua shida zetu za kiuchumi, za kiusalama na kadhalika. Wale wa pili ni kabineti yake. The president and his cabinet are the first point of call in understanding the challenges that Kenya is facing. Kwa hivyo, as cabinet, we should be the last ones to contradict the direction the president is giving, because we are privy to the challenges that the country is facing. We should be at the forefront in making sure we anchor him. That is the oath we took. Hiyo ndio kiapo tulikula. Kwa hivyo, mimi nataka tu nisihi wa Kenya wote kwamba tuende mbele. And I am very happy that the leader of majority amesimama hapa. Na amesema kwamba kupitia
kwa planning ya bunge, they are setting aside over 9 billion shillings to mitigate kwa mambo ya disaster ambayo imetokea kwa sababu ya mafuriko ambayo yalikuwa hapa juzi. Nyinyi mumeona. Mumeona reli zikingolewa. Tumeona watu wakioshwa na maji. Hii mvua ambayo ilikuwa watu zaidi ya 280 wameaga dunia. Pahali kuna mafuriko riparian areas, ni lazima kama serikali, we now take a step further and we put them on higher ground. Hata yule rafiki yetu Raila, wakati alikuwa akizungumza, alikuwa akisema ukiona tsunami inakuja, unaambia watu mkimbie haraka muende kwa uwanja wa juu. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba tukiwacha watu wetu wawe kwa riparian area katika urban centers zetu, na hii mvua na climate change iwe vile inaendelea, kile tunafikiri ilikuwa disaster, tutaweza pata disaster maradufu. Na ndio kwa sababu ni jukumu ya serikali, jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanawekwa pahali ambapo patakuwa vizuri. And that is why Parliament is setting aside those resources. Na mimi nataka niwaambie hata hiyo bilioni 9 si haitoshi. It will require more to restore the infrastructure that has been destroyed. To fanya rehabilitation, it will require more. Therefore, it requires all of us to support President William Ruto, to support his government, so that we can work together, work peacefully, and make sure that this Kenya is stable, and we are all brothers and sisters, and we should move freely, defend our constitution, which gives us the right of freedom, the right of movement, the right to interact, the right of speech. It gives us all that. But as leaders, we have a higher responsibility. A higher responsibility than the ordinary citizen. A higher responsibility because what you speak can be destructive. So as leaders, we owe it to the citizens of this country to preach unity, to support the president, and to be united tukienda mbele. Kwa hivyo, nadhani nimesema ya kutosha, nisiharibu sana. Mimi nataka nichukue fursa hii, nipeane barua ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, alafu niongeze yangu kidogo, alafu tupate maombi na tufunge, kwa sababu wenzetu wanakimbia bunge, majority leader yuko hapa, alikuwa ananiambia nisipofupisha, atahakikisha kwamba ataleta mswada kwa bunge wa kunikoroga. Kwa hivyo nataka niwachie hapo ili mambo isiharibike sana. Na mimi nashukuru Governor Sang na koti moja Sang, saa zingine mimi na mimi huita governor wangu kwa sababu ni hapa hapa tu. Na mimi najua tukifanya hiyo infrastructure vizuri, tutatembeleana vizuri sana. Asante sana, niko tayari nipeane ya mkubwa. Haya. Alafu huyo kijana. Hii ni ya mkubwa, kwa hii pahasha iko 1,500,000. Hiyo ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hii hapa ni 1,000,000 kutoka kwa Musalia Mudavadi. Mnajua mimi ni kama ama tu. Si mnafahamu? Haya. Haya, na leader wa majority, Kimani Ichungwa, shilingi 1,400. Thank you. Haya, governor wetu hapa, Mheshimiwa Sang, 200,000. Governor Jirani, koti moja, 100,000. Haya, Faruk. Nimemaliza kazi yangu. Asante. Chepturwai hoye. Asante ni sana. Nikirudi niambie namna gani mkubwa President Mo. Nimwambie Ruto. Mumefurahi? Kirwa amefurahi? Kirwa yuko sawa?
Asanteni sana. Basi. Wacha ili tumpatie Papa Askofu atufungie. Tunataka kutoa shukurani Papa Askofu kwa uvumilivu wako na heshima umetupatia. Kwa sababu ya hiyo heshima, wacha ni kuahidi kwamba mimi nitachenga hii kanisa ya parish ya Chepterwai Parish.